Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Ben-Zion Netanyahu amesema kwa msisitizo kwamba taifa lake halitafanya maelewano yoyote yatakayoruhusu Iran kupata silaha za nyuklia, huku akiahidi pia kwamba Israel itaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya Hezbollah na kudumisha uwepo wake wa kijeshi kusini mwa Lebanon kwa muda wote itakaoona unahitajika. Kauli hiyo imekuja kwenye kipindi nyeti ambapo Marekani na Iran zinaendelea na mazungumzo nchini Uswizi kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran, usalama wa kikanda na mwelekeo wa mapigano yanayohusisha Israel, Lebanon na ushawishi wa Iran katika Mashariki ya Kati. Kauli ya Netanyahu inaonyesha wazi kuwa serikali yake ina wasiwasi mkubwa kuwa mazungumzo hayo yanaweza kuzaa makubaliano yatakayobana uhuru wa Israel kuendelea na mashambulizi yake ya kijeshi dhidi ya Iran au washirika wake wa kikanda hasa Hezbollah. Netanyahu alitoa kauli hiyo katika hafla ya kumbukumbu ya miaka 50 tangu kifo cha kaka yake mkubwa Jonathan Netanyahu aliyeuawa mwaka 1976 wakati akiongoza kikosi maalum cha jeshi la Israel katika operesheni maarufu ya Entebbe nchini Uganda ya kuokoa mateka waliokuwa wametekwa nyara. Katika hotuba yake, Netanyahu aliunganisha historia ya familia yake na msimamo wa sasa wa kisiasa na kijeshi wa Israel, akisema kuwa tangu siku ya kifo cha kaka yake amejitolea kwa kila alichokiita jukumu la kulinda usalama wa Israel dhidi ya maadui wanaotaka kuifuta nchi hiyo. Kwa kutumia tukio hilo la kihistoria na lenye uzito mkubwa wa kitaifa kwa Israel, Netanyahu alijenga hoja kwamba mapambano dhidi ya Iran si swala la kisiasa la muda mfupi, bali ni sehemu ya wajibu mkubwa wa kizalendo wa kuhakikisha kwamba Israel haiwekwi katika hatari ya kuangamizwa. Katika sehemu muhimu ya hotuba yake, Netanyahu alisema wazi kwamba haijalishi ni hatua gani za kidiplomasia zitachukuliwa, yeye hataruhusu Iran kupata silaha za nyuklia. Alisema akiwa bado kama waziri mkuu wa Israel, jambo hilo halitatokea. Kauli hii inaonekana muhimu sana kwa sababu inaweka mstari wa wazi kati ya msimamo wa Israel na mwelekeo wa mazungumzo yanayoendelea kati ya Washington na Tehran. Netanyahu kwa muda mrefu amekuwa akiweka Iran kama tishio kuu la kimkakati kwa Israel, akidai kuwa uongozi wa Tehran una malengo ya kuiharibu Israel na kwamba kuiruhusu Iran kufikia uwezo wa kutengeneza bomu la nyuklia kutakuwa ni kosa kubwa la kihistoria kwa usalama wa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo, kwa kauli yake hiyo alikuwa akituma ujumbe kwamba hata kama Marekani itaamua kuingia katika makubaliano mapya na Iran, Israel haitakuwa tayari kuyakubali ikiwa yataonekana kuacha mianya kwa Teherani kuendelea kusogea karibu zaidi na uwezo wa kutengeneza silaha za nyuklia. Netanyahu alienda mbali zaidi kwa kutetea operesheni za kijeshi ambazo Israel imekuwa ikizifanya dhidi ya Iran katika kipindi cha miezi ya hivi karibuni. Alisema aliamuru operesheni hizo ili kuondoa tishio la haraka la kuangamizwa lililokuwa likitokana na kile alichokiita utawala wa uovu wa Iran. Kwa mtazamo wake, mashambulizi hayo hayakuwa ya kisiasa wala ya kuonyesha nguvu tu, bali yalikuwa ya lazima kwa ajili ya kuzuia hatari ya moja kwa moja kwa taifa la Israel. Kwa ujumla, kauli ya Netanyahu inafichua mambo matatu makubwa kwa wakati mmoja. Kwanza, inaonyesha kuwa Israel haijaridhishwa kikamilifu na mwelekeo wa mazungumzo ya Marekani na Iran na ina hofu kuwa diplomasia inaweza kuipa Teherani nafasi ya kupumua. Pili, inaweka wazi kuwa Israel haitaki kuondoa mashinikizo ya kijeshi dhidi ya Hezbollah wala kuondoka kusini mwa Lebanon hadi ijiridhishe kuwa usalama wake umehakikishwa. Na tatu, inaonyesha kuwa Netanyahu anataka kuendelea kujenga simulizi ya kwamba operesheni zake zote za kijeshi dhidi ya Iran na washirika wake zilikuwa za lazima ili kuzuia tishio la kuangamizwa kwa taifa la Israel. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.